President Uhuru Kenyatta has asked parents to stop exerting unnecessary pressure on candidates preparing for the forthcoming national examinations. Speaking in Bomet, Uhuru said all those who will sit for Class 8 Kenya Certificate of Primary Examination, KCPE, will be admitted to secondary schools. Tafadhalini, sisi wazazi, tufunze watoto wetu, wawe watoto ambao watakuwa na nidhamu. Tuhakikishe ya kwamba, hasa wakati huu watoto wetu wanafanya mtihani. Yetu ni kuwaombea. Yetu ni kuwa encourage. Yetu ni kuambia mtu afanye bidii lakini afanye haki. Tusiwe wazazi ambao tutasaidia watoto wetu kuiba mtihani. Au ni namna gani wenzetu? Na hiyo tunasema kwa sababu kama mtoto atakuwa amefanya mtihani na amefanya haki, atapata ile grade ambayo inamstahili. Tunaelewana? Na tumesema ndio watu wasiogope ya kwamba mtoto wa standard 8 hata akipata grade gani, kwa sababu bado ni mtoto mchanga, tutahakikisha tumemtafutia shule aweze kuendelea na masomo yake mpaka form 4. So hakuna haja ya kuwekea mtoto pressure. Hata akipata grade gani, ile Mwenyezi Mungu amempatia, amemsaidia kupata ndio yake, tutahakikisha ameenda form 1. Tunaelewana? Mtoto ambaye amepita au amefanya mtihani wa form 4, hakuna haja ya kumwekea pressure. Wacha afanye kulingana na uwezo wake, nguvu yake na vile amesaidiwa na Mungu. Wa kwenda university ataenda university. Yule ambaye hataweza kufika university, tutamsaidia aende aingie technical school, technical college. Awe mkulima nambari moja wa maziwa. Awe mtu ambaye atasaidia kujenga zile nyumba ambazo tunataka kujenga kama taifa. Awe technician nambari moja wa stima. Awe mtu wa teknolojia ya kwenda kuunda mambo ya internet na mambo mengine. Awe mtu ambaye atakuwa ni driver wa gari. Awe ni mtu ambaye atachora ama ataimba kulingana na ile talanta Mwenyezi Mungu amempatia. Hiyo ndio njia ya kusaidia watoto wetu, sio kuaibia mtihani. Au ni namna gani wenzangu? Si kweli? Kwa hivyo mimi ninaendelea kusii aswa wazazi. Let us reduce the pressure on our children. Let them be free to do the best they can. Because we are not all equal. Everybody is talented differently. Let us not put unnecessary pressure that forces our children to do things that are not right and that will come and haunt them tomorrow.